We wanafunzi nawaambia nimetoka kwa hizo choo zenu unawaambia sijafurahia. Sasa utafurahishaje na mafia mwalimu? Tumia lugha adabu kijana. Oh, masalkeri kinyesi. Mtu ana je excuse na masalkeri? Oh, pole samawani basi. Nikiendelea kuongea na wewe ndakasirika tu bure. Mwalimu kani umekutana na milima na mabonde huko? Hata hakuna mabonde ni milima tu. Kwa nini unasema mwekee tabu acho? Haya nini kwani tunakulia huko? Uko inakwanga tu mena tu hapo. Kwa maana mko na mpaka mats na huko kwa maukuta. Hizo ni za kutu keep busy tusiboeke. Wewe na wewe ulikuja shule kuti keep busy na vitabu ama mainzi. Hai mwalimu hapo sasa ndo nasikianga hiyo ni part time job. Mko ajabu sana. Kwanza kuna hii jina nimeona huko kwa job. Huyu artista amejitambulisha. Nimeona imeandikwa nani? Peter Musa. Yes, oh kana Peter Musa. Eh Musa kwani uliacha identity huko ati art by Musa? Wewe Musa leta shingo hapa. Kijana uko na tini? Yes. Na mbona ukaamua kutumia mikono hiyo siku? Mwalimu ni mtu aliandika si mimi. Si wewe aje na ile signature yako kwa register ndio umesign nayo huko kwa cho? Niliwafunza sign yangu mwalimu. Hakuna. Vijana wili wakuja nisaidia tuende tuandike hizo majina zimebaki. Hey, check mkifiki yangu nisaidia ni transfer. Oh my god.